Wadau, niliwambia one of the biggest scams right now in Kenya are churches. Niliwambia ni makanisa. But Wakenya mwezi sikia, amsikizangi. Wakenya wasikizangi. That's the reason unaona vitu zinafanyikanga hapa Kenya, zinafanyikanga njio the religion. So meet this pastor, anaitwa Pastor Johanna. Anaitwa Bishop Johanna. Johanna, sijui ni Johanna. Yani anashika private parts. Private parts za mwanamke hati ni kumtua pepo. And then, mnaichukulia is like... Like a normal game. Ni inafanyika hapa Kenya? Eh? Alafu anaeka TikTok. What's wrong? What's wrong, guys, bana? What's wrong? Tunaendu wapi? Eh? Alafu mna nasimama anaongea hata kwa media. Eh? Surely, uwe huyo ni mamako anafanyiwa. Kwenu wa Kenya mnakuanga mmepewa nini? Wa Kenya mnakuanga mmepewa nini? Ni mbaya na nyinyi wa Kenya. Surely. Mtu anajitorea anashikwa hivi. Ulioni hiyo video, hatuwezi yeka hapa njiwa community guidelines. Hatuwezi, lakini wadau. What's happening in Kenya? Ni nini mbaya? Ai! How bad is the situation? Ah! Subscribe as a guide was here. Peace.